watu wa Nakuru, madhani ya Gosho, Arogosho enge, asante, hapo ndio kiku yangu imefika. Murima ye? Yeah. Murima. You're blessed, Mo Gibson. I have 2 minutes to speak. I want to share 1 minute with this gentleman. There's something you're telling me over there. And then in Tonga. Just step over here, tell us your name, and then... Wageni wote, na timu yote ya Kota Nipanicha, karibuni sana Nakuru. Nakuru hapa ndo tunafanyaga kazi. Mimi naitwa John Nguru, director Nakuru Machinery. Nakuru Machinery ilitoka wapi? Ilitoka after Churchill ameenda jeli akafanya interview. Nikaona kumbe mtu anaweza fanya kitu naweze ku market. Alafu Murage akasema hata kama hujasoma vijana wa run skill. Mimi nika run skill ya kuchomelea hizi machines eh? Kuna machines ziko pale za chuma unaweza ziona tunakuja hizo tukazi tunafanya. Tunasema kila mtu vijana run skill. Santeni sana na muendelee kuinspire watu. Murage you are just an inspiration. Uendelee na hiyo kazi pia chachi hizo interview mfanye. Mnaweza fanya interview na pale nje mtu amewaangalia mcheti live yake. What you did 2 years ago. Asanteni sana. Na nyinyi wote nawaomba mfollow Nakuru Emotional Milling Machinery tuko Facebook. Mtatuona a page with like 89,000 likes. Mtu follow tafadhali. Asanteni sana. Thank you very much. I'd like to appreciate my brother Mr. James Wong, the proprietor, director of Platinum 7D. Let's appreciate him. And S Prestige Motors. He believed in me the way I believed in him. So, wakati likutana na Murage, tulikuwa tumeenda wa barrio ya Karimbo, the father. The father. Karimbo was a comedian at Churchill, saya ko inoro FM. Sasa kuna kijana hapa nimemaliza, nimekuja, nimechelewa barrio nimepeana kondolese zangu, pole zangu na nimeenda hold for me this na nimeenda, okay, nimeatakuna kwa gari nimeenda what are you doing? Ama amegusa murima that's the truth. So, very quickly, so that unaweza kuwa uone hii ndoto mali ilianza, na to encourage kijana yuko hapa ama yule yuko nyumbani. Sasa, tumepigwa picha, nataka kuingia kwa gari niende. Sasa, kuna timu inaitwa Marafiki FC ya huko, walikuwa wamekuja bali. Wakasema, hapana chachi uweze rudi Nairobi, lazima tupeleke mali inaitwa Kutus. Kutus, hiyo place ya kuku. Tombs. Sasa tumeenda Tombs. Tuko na the entire football team wa mashabiki. Sasa kama kijana tulipigwa picha mara tatu kako hapa tena. Hai, wewe si tulipigwa picha natoka tu nika hapa. Haya, tukakaa hapo tukamaliza kuku, tumetoka. Sasa tunaenda naenda kwa gari niende. Kale kajamaa kako hapa. Nikipigwa picha kako hapa. Kila picha kako hapa. Hapo kajamaa ni huyu. Sasa namwambia na bro, si tumepigwa picha. Sasa nafikiri zimetosha ni sawa lakini nilikuwa nataka utuende kwa duka yangu saa hii. Ni usiku. Namwambia hatuwezi, anambia ni hapa bed. Kamwambia hatuwezi enda. Hey, you know I'm supposed to go back to Nairobi. I do a radio job. Lakini sasa ikakuwa siwezi enda. Akamwambia sasa hapana. Nikamwambia okay, sasa I talk to my friends Kush, wakaniambia naweza lala Nyeri niende asubuhi. Huyu kusikia naenda kesho ndio alikaribia. Sasa unaamka saa ngapi? Eh, nikamwambia nitaamka around 9. Ni saa unalala wapi? Sijui lakini by 9. Akauliza analala wapi? By 6 a.m. alikuwa hapo. Haka kamutu shida ya haka. Nikauliza watu, ujamaa na kuwaka sawa. Akaniambia, I just want you to come to my shop. Haya, kakuja na kagari kake.
tukaenda hivi anatafuta mkawa kubwa twende hiyo mkawa iko next hapo kwake tukakula maandazi na chai hata mwenye hapo anijui nikasema hi through wanacheza Inoro TV sema hi through then akanipeleka kwa kaduka kake. I wish you can see that picture. Iko hivi, then there was someone very beautiful lady with a small kid. That's the wife. The wife was there. Let's appreciate this lady. So Murage was running the big cash shop, and after nyuma ka very small tiny kama katuduka ka mpesa was the wife with a small baby. And we are that's the wife. The vitu hazikuwa mingi, it was a small shop. Inafika hapa mpaka hapo ito crane. Lakini sasa akanirudisha huko nyuma. Nikakuta vijana wanafanya kazi. And ladies, young people. Nikakuta wengine wanashona, wengine wanapiga mbao. Murage umefundisha watu, amewafundisha, anachukua machokora, anachukua watu addicted na alcohol. That is what attracted me to you. Nikamwambia Murage, right now is during COVID. We are not on television. But what I'm going to do, hata sina pesa kuproduce, nikisema nilete Churchill show, those 16 cameras, haitafanyika. So we'll use what you have. We got one camera, ya reporter moja wa KTN. Kamambia, kuja na camera yako to record, like a small thing interview, I put it on my YouTube channel. From that day, is when Gibson Murage show, he come to limelight, and he started those interviews. I took him to my mom, one of the few people in Mepeleka. My mom said a special blessing to you. I can bless na viti, nikapatia viti zangu, tukachukua hizo viti akazijenga, tukapelekea women and people who are affected by HIV, huko Nyeri. And they prayed a special prayer for Murage and myself. My brother, you're blessed. These things you're seeing happening is not you. You know, everybody is born with a star. Unazaliwa na nyota. Na hiyo nyota Mungu kupatia kwa sababu anaona akikupatia utabariki watu wengine. So what he has done, hiyo light amekuwekea. So you have favor. That God's favor is upon you. Always remember that. Hiyo baraka yote unapata, pesa ni sawa zitakuja. Lakini most important, the light you touch, that is godly. And I thank God for you. Amen. This is not the end. I told you it's not about Kenya. Tutaenda Tanzania, Uganda, modern furniture, that's my Julikane world. It's possible, it can be done. And your story will be told one day as one of the richest, impactful people in Africa. It will be done. It can be done, Murage. Give such can be done. Believe it. Receive it. In Jesus' name. I love you, Lord. Thank you. And thank you so much, watu wa Nakuru. Tutaenda kusupport Gibson. Tutasupport duka yake. Sio lazima ununue kiti kubwa, hata meza kidogo. Ujue when you're going to shop kwa Murage, any shop, you're touching all these lives and thousands of others ambao wata bless you na the works of your hand. May God bless you. May increase you. And thank you. Santi sana. Sina mengi ya kusema, ni kunyamaza tu. One thing, nabia kutea ogea, wacha ni muoneshe, mambo inawezekana. Newton, uja wapa.